genini. Naanza tela. Napiga moja mkubwa. Fanya kazi nzuri, shughuli pevu. Go, you are faster, go! Go! Nakwenda kama msongareli nguvu mpya hukumu. Pembeni huko. Atakutana na mbogo hapa. Penyeza vizuri, taratibu. Yubisha kwanza, tetemesha. Washa baruti hapa mtazamaji. Jitu la kupiga makombora ya mbali. Wanasema naramba sukari hapa. Wimbo wake ule. Mwana dada Toto Show kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binti Zuchu. Pinda pinda zile za mto. Ambazo siku zote ishia baharini. Hakika wale walinzi walikuwa wamezubaa. Mwizi hana miadi na mwenye mali. Alitunza mali, akageuza vizuri, piga shuti kali kweli kweli. Ndio unaambiwa siku zote kinga na kinga ndipo moto wakapo. Na mwizi hana miadi na mwenye mali. Chambilecho kaka Jose Jacko Yosi.